Nuero TV. Kereka muno mutegeri wa Weru TV kambe tikini withiri tuwe owega nkugwa togeni ntutonishia Weru the emwe umondiri tariki inya mweri wa mugwanja mwaka wangirishiri mirongwiri na shirimbita kwa Christine Wanjeru na mwana niri ya wetu wa madhidhio utuku wa umondi ni Cindy Karuitha. Indi mbere kiri ntuto ituku banga niriti. Unini wa Rais William Ruto kurekeria ndiunga yawe ya Meru na kuhariria miario yawe iria kudhuru mitandaoni ati nendaga kuringa Rais Uhuru Kenyatta. William Ruto kumeneria CS Peter Munya akiuga ari na mwitio na kuga we ari na uma Gavana Kirai Tunkoro yawe rikiri Kenya Kwanza. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kuriunga Tharaka Nithi na kuria Arurima gitikia gavana ma Azimio County ni inu kugwata Umwembaru. Gavana Kirai Tumurungi kuga Senator Mithika niwe waura niri na barabara siya Igembe iria kuga niwe arina kandarasi ya siyo. Tukiambiri ya Gavana Kirai Tumurungi muthenya umuthi na minereti ya regani mawe kawira mwangaza na Mithikari Nturi ni kirindiunga ya wenteri siya Igembe. Kirai tu hakiare na ureti ya karimantere inokuri ya Senator Mithikari Nturi ni kibarabara siya Igembe itare kia guwako na we wanenkiretu kandarasi inu. Haruga kire kilomita mirongo iri siya barabara iria arombe teriria ari Senator imuni siya dhire Igembe na Senator Nturi ni wewa yukirie kandarasi ya guchia kana mwangaza ino itareka. Gavana Kirai Tuna shokete era kawira mwangaza we ni mubumji ya warongo uria nkinyagia tadhomira wira uyo akiuga atuikire muskabu mbere ya gutuika Pastor Nicholas Chabari hatu ambelie na inu. Nyele mkwa kinganki rujine kiumba utura kuwerera rujine na utuki dhidi ya ku kuhu kingani kini mirwe mureko kingani kini mirwe buti kumenye miyake uwe tano kingani kiza kudidi ya Igembe Central. Ano ntugi kuikyo gitumikira kinenegi kurete tengavana Kirai Tumurungi entere ino cha Igembe Central ntugu uje mundhi. Hathi na mbena kwa mukira amadhina amaranto ba Igembe Central bende kia amadhirua igita ariraka adhungira kiri utongeria kiri tamu yake ya chiri. Ndungami ana nkobia ya biashara ba ikuase Meru County. Bato denere utuingera. Trotu wako dhimura na inusu. Nanto baiba kulala meka bare mera kore ana beto mwankaruare bare in acting possessions ibo bibwa bata ko ni fam o enjo gavana ngukoromba kwa niaba yao watu wale watoto wetu wote ambao umeajiri na bado hajawekwa permanent and pensionable tafadhali tuekerebo bae permanent and Bila koromba angaba na Kirai Tumurungi ni tuwana ni isabelete. Ikuwana nato teta siya toho obisi ya kesu kuli. Nyuma ya kumadhikiria, Gavana Kirai Tumurungi adhinambe na koromba antoba Igembe wa mwana Merungima batika mweno kia ekoreo ende ba mulingire ekura nikenda adhinambe na kudhirikiria ngoge ira ayenachio. Koromba jie tia buruna kiteo kutekampani. Kirai Tumurungi ndi umulito. Kigweta ati ndaira alinio ni ya kudhirikiria mirandi erare kitina kwanjiria monoere oya roje wa mwena kinya abarabara atigira anto oba Igembe wa mwena Merungima
pokinya bantu ega tafadhali budikane mundura gatiteme rumare mashimo kraito ro mashimo kraito moronge no atete diambere kenda burezi bambitikere tienande pitwe itonga nyabya meru ndabi kongera mitawande ne meru national park au national park nyabu bandeke arena ndakachetu natari wakija wanaingia wapi wanaingia hapo alafu mwekuru alimas sukuma chia wako na untukua he wako endia anatikuwa ntu wetu tunataka hiyo park isiwe tu ni park ya kutembewa na wanyama iwe ni park ya kusaidia hata wananchi wa Meru. Nyuma ya kiraito kuweta mibango era areneo na hizo kirete apinchani ibake bagi siasa omba kutue kambishop utambirite kwa pasta omba ili pasta ukanene watue kai bishop na de Meru tulina bishop utatue ka pasta number two omba mwibu aletie bunge kule kito kia Meru aletie no pakari kere ni mtu watena okuma rotero kanaru kana ndo nako ya kuringa ngita mno bena mukurokie hapana bilabo kwanda kuringa na maendeleo mbi kuringa na maendeleo mbi raito na wetete kinya egita arera are seneta wena erutanirite gutigira Ameru ibakuguneka ngorani na ora seneta areku dhaino na ora gochwagite ekyo ngavana ora kuga otiengugi arutirite anto bameru wena brado ngi no kuwa onde seneta idatetere Meru yonde o constituency twa ewa barabara kilometer 20 ya barabara igembe central igembe south igembe north tigania imenikunde tu ayo 20 kilometers lakini barabara shembe jaji kwani mtu umwe uro kutwa itibibi ali contractor ijakiro kandi altu wetu kevera iwoyu kwani tangu ge ya mwili wako nyukiore uliwe wako na wikisha Meru yonde kuma kieni kiedhima Polytechnic Kimbe Central Betan Glass Chabari. Munini wa Rais William Ruto na arekeretie ndiunga yawe antu kushire kaunti ya Meru bari ya muthenya wa umundi ariungite nteresi ya event kire ndiunga ino Ruto na arerete rwari yaru kuthiurunga bitandaoni akiuga ati nendaga gucamura Rais Uhuru Kenyatta nyuma ya koti gutecanirie mpumbicia kithurano kia mwaka wa 2017 Ruto acho kitemeneria rutererwa azimio akiuga matina gintu maumba gutethie nakio a Kenya Moira Kirigia enasio Arambe! Arambe! Munini wa Rais William Ruto na njure yonde ya Meru yangojo Kenya Kwanza ni bariki tiendi unga yao ntukujira cha kaunti ya Meru na araba mbele tiendi unga yao madhene jaru kiri interese Saudi Menti. Hii barabara yenu ya kutoka hapa Kivirone kwenda pale Ruberi mpaka yungane na Nkugo, hiyo ni kazi yetu ya kwanza baada ya tarehe 9 mwezi wa 8 tuweke pesa. Barabara ukiingia tu mara moja tuwekee pesa iweze kukamilika ifike kamulita. Na nashukuru wananchi wa hapa sababu walielewa shinda ikuwa sisi ilikuwa wakati kitendawili amekuja kwa salamu ndio hii barabara ikakwama. Ati anasema ati akiwa rais atapiga marufuku nguo ya mtumba. Eh? Umesikia? Ati anasema ati wenye kuvaa nguo ya mtumba ni nguo ya maiti. Si ni matusi? Nyume ne ndionga ije ya kurukira musino jo mutindo ndene ya North Menti. Mimi naitwa Arias Murega Julius. Na mimi niko kwa chama ya TSP. Na TSP na UDA sisi wote ni watoto wako. Na nyume ne gweta kibirisi yake timene na kurekiria tuto kisigone ke buri. Na nikire ndiunga iji na are atongeri mwanya mwanya bari murengo no jojo Kenya Kwanza bairingirite ndebe anene na kumeneria murengo jojo unge jo azimio la umoja. Tuangalia tuko na nguvu na tuko na nia ya kuhudumia nyinyi. Mko tayari kutuunga mkono watu wetu? Mko tayari kuungamana na watu wetu? Uhuru Kenyatta hata kama ametusaliti tumemsamea, but we are telling him Mr. President, you are our leader. You will enjoy good retirement, but we shall not forget the humiliation you have placed us under. We will not forget the kind of mistreatment you have done to us. Sasa kaza utapeleka kura ya watu ya Saudi Menti
kwa kuzimika kwa sababu unataka tuukingwe ile mambo mabaya ulifanya kwa Kemsa. Eh? Hapa Rubiri kweli iko mtu anataka mambo ya kuzimika. Rais wangu, hapa shida ni maji. Yes. Na already nilianza kumwaga pipes. Yes. Serikali yako by December. Yes. Utatuongezea pesa mingi tuletea watu wetu maji hapa. Napenda huyu ndume. Baraka baraka nyu. Utashunga kuna yake. Saa 12 asubuhi. Hebu nione na kwa mikono. Na nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mwana atubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mimi nauliza nyinyi, wale wanapangia sisi huko Nairobi mambo ya kitendawili, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wao ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Mliwaambia waende watupangie mtu ya kitendawili? Bamwe batongere ba murengo jojo jwa Kenya Kwanza ni barukirite CS Peter Munya na ngavana wa Meru jwekirite Murungi barani ya Thinga Tibane ne ba murengo jwa Azimio la Umoja. Tuna vita na huyu mzee, mnajua mimi ndio nilitembeza yeye na kapigia kampeni, kweli ama uongo? Sasa sababu ameshindwa kuhudumia sisi na imekuwa mambo yote ni yeye na familia na marafiki wa karibu, ndio tunasema mtuunge mkono tuweze kupeleka Meru mbele. Iko jamaa kule Nairobi ako na kifua sana, anatutisha sana na uongo. Huyo jamaa anaitwa Peter Munya. Aende, aende. Sasa mimi naona tubatize Munya. Mnasikizana? Huyo Munya tutakuwa tunamuita Peter yule wa shiriki pili. Keraito, wewe heshimu wa Meru. Walikufanya governor, unaambia wachague mzee wa miaka 80, mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Keraito aende. Wagabu anasema Keraito aende, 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 aende. Na ntuko ya Narua ni ndipi William Ruto akuinga ndio nga yawe ya ntuko ijeraja kaunti ya Meru na ramondo ya ntuko ya Rojo eregeri kaunti Mutoria isioro. Kiripotra Weru TV kuma tutu wa ndini ya urere ruare ragesu wana kiabore mbeta mawera kiregia. Tukithina mbere munini wa Rais William Ruto na minere tie minister wa Urimi Peter Munya akiugaga ari na mwete wa kiaria emwe kwa emuna Weru FM mudenya wa kiumia utuko munini wa Rais ariuga miario iria munye thiri tuwa kiruta temi ariya mutongoria. Akorua kethirwa na kumenya Governor Kiraitu na kuwatambaru mamama aruiri ma iti na kemakia UDA Dr. Ruto na rasho kiri na kuga atiari na wete kio Governor Kiraitu nkoro yawe nekire Kenya Kwanza iri mudirumurio kina anteto nkuruki. Munini wa Mutongoria Mugongo William Samoei Ruto urenyagitwa kitike urais ndene ya Kenya kukurukira kiama kia UDA kiri ngwatano ya Kenya Kwanza akinyite ndene ya kaunti Meru. Edho akiarĩria njĩra ya mwanya na kamemeka Weru FM 96.4. Asante sana na shukrani pia kwa kunipatia nafasi nyingine tena. Bambere akigomanto jangala trendene Kenya nyuma ya kwethurwa kethu mbango ya kithirikali akeje na ngere kono kagitakara kithirikali na mamanto jeta. So mimi nataka ujue yale mambo mimi nilishiriki kupanga, mimi I am ready to take credit and I am also ready to take blame for the things that happened. Lakini baada ya 2018 mimi sijaketi chini kupanga BBI, mimi sijaketi chini kupanga hii ingine yote imepangwa hapa katikati. So there are people who must take responsibility for it. Mheshimiwa Naibu Rais, sasa amnabubu agwetete tubakugwiria kagitaga otoro bwititie thirikari kwithurwe kinikira ntu mutu na chiringijiri akigaruru ni umana ruo. Ati anakuja kutangaza ati amepunguza bei ya unga. Wa shilingi ngapi? Shilingi. Sasa hata nilikuwa hapo mkubwa. Sasa wamama wananiuliza hiyo mtu ati amepunguza na shilingi 2, si apatiwe hiyo shilingi 2 aende anunue peremende ya kule. Because I mean honestly these are jokes. Na unajua hii mambo sio mchezo. Kuna watu wanalala njaa, my friend. Tunaelewana? Kuna watu wanalala njaa. Lakini kuna viongozi wengine hawajawahi kulala njaa. Hata hii mjadala tuko naye ya bei ya unga, hawaelewi nini inaendelea. Na ndio tunasema safari hii tusicheze karata na nchi yetu.
na kile mando jege miraha au gitinethe tu mustari nyambere kutethe ya ntuba miraha kinyaka gitagara kwa rinegamba na kunyaka gitagaka akedho akidhura mwambarothi uroa katekera mando ja miraha kindiguru ya Somali. So mambo ya miraha mimi nimetoa pesa zangu milioni tano wakati tulikuwa tunafanya kezi ya miraha. I am the only political leader mwenye alikuja mpaka hapa maili tatu. Tukafanya harambee nikatoa pesa zangu milioni tano kufanya kesi ya mambo ya miraha. Katika hii serikali munya hakikuwa ndani wakati tulifanya miraha ikakuwa schedule crop. Ni serikali 2016-2017 ndio tulifanya miraha ikakuwa schedule crop. Tunaelewana? Tumetoa pesa ya kusaidia mambo ya miraha. Hiyo pesa imepotelea kwa mikono ilipotelea kwa mikono ya munya akizunguka zunguka hapo. So hiyo ni mambo yake. Mimi nataka nikuambie, mimi nawaambia wakulima wa miraha, serikali ya William Ruto itawapatia soko, na mimi nitaenda kuzungumza na rais wa Somalia, nitaenda kuzungumza na rais wale ambao tuko na soko katika nchi tofauti tofauti. Na nimesema hata kama itabidi mimi nichukue balozi kutoka hapa Lare ama mahali miraha inafanyika, aende asimamie, awe ni balozi wetu Somalia ama ni balozi wetu Ulaya, ndio tuweze kupata soko ya miraha. Nitafanya hivyo kama itabidi, whatever it will take, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kazi ni kazi. Nabubu ikirikano ndene kaunti ya Meru Peter Munya na igitiki olimi ka minister ende kulingana William Ruto awe tendene Mount Kenya mbakedwa bena nusu ya thirikari ndene kaunti ya Meru ikedwa ikigunikana itinkoroki ya kimwe Mount Kenya region wako na nusu ya serikali ya Kenya Kwanza, mawaziri 11. Tunaelewana? Hiyo ni ya mlima hii. Pengine Meru kutakuwa na mawaziri watatu, pengine kutakuwa na mawaziri wanne, tutakubaliana na wao. Na wabunge wa hapa Meru ambao wanafanya kazi na mimi, ambao ni wengi, pamoja na gavana mtarajiwa bwana Mithikali Nturi, tumeketi chini na wao na tumepaka serikali yetu. Wale wakitendawili wanawaambia watu wa Meru mtakuwa na waziri moja ama sijui wawili. Mimi nataka niwaambie, mbali na viti ya waziri, tumepanga vile kila Mkenya ataweka pesa kwa mfuko. Kimanto janga vano wa Meru kiritu murungi kwebo atemu kwete mbaru kikitaka kisiasa hawite kiritu numu atongere baraba makuru nidhirikari. Sina habari, lakini pengine muktasari kidogo tunjo niko nae. Lakini hiyo ndio hali ya siasa. Unajua gavana Kiraitu Murungi alikuwa ni mtu wetu. Hata kwa roho yake ni mtu wetu. Ni vile tu ametishwa. Unajua sasa serikali ikiendeshwa ikitumiwa vitisho. You know, mtu anashurutishwa, oh DCI ukionekana na William Ruto, ukionekana na watu ya UDA utafungwa, utapelekwa kotini, utafunguliwa kesi, hata kesi ya ambayo haina maana. Ndio unaona hawa watu wengi wanaunga mkono Azimio, wacha nikuambie. Hasa wale watu walikuwa Jubilee, wengi wanaunga mkono Azimio kwa sababu ya vitisho na kwa sababu ya kushurutishwa. Kama hakungekuwa na vitisho na watu kushurutishwa, ungechangaa. Na kulingana na Ruto awito kutendo wako na Peter Munya ende mibango ya mweke thirikari iliagwitio timega. Mimi sitaki kujibizana na Peter Munya kwa sababu Peter Munya ni mtu tumemwajiri kazi wakati tulikuwa na Uhuru Kenyatta, si ndio? Alikuwa ameanguka hapa kura, alikuwa amenyoroshwa, ameangushwa chini. Sasa tukamrokota, tukamwambia aende akuwe waziri, lakini amekuwa na kiburi mingi na madharau mingi. Ndio unaona hata nilikuwa nasikia ati alikuwa anawaambia wakulima ati kama mnaona bonus ni kidogo, kwendeni mtafute pesa nyingine mjiongeze. Si hiyo ni madharau ya mwisho? Ati ndio huyo amefika hapo anasema ati sijui unga, kama hii unga kama mnaona iko bei ghali, si mtafute chakula kingine mkule. Sasa my friend, si tutulize tu pole pole, akuje pole pole, you know, hakuna haja ya kusukumana sana na Wakenya. Nkiripotra, World TV, Mbeta Mbuthuri Mrioki.
Tukithi na mbere mutongori wa kiama kiawe Pakalonzo Musyoka muthenya wa umundi na Ryungite County ya Tharaka Nithi kuringira mutongori wa Azimio Raila Odinga Ndebe akiari anteresi ya Tharaka na Mara Kalonzo na rombete Professor Erastus Njoka munini wa Governor wa Tharaka Nithi Engineer Nyamuka Gwema na Daktari Mzalendo Kibujia Maria Makuruira agitikia o Governor na kiama kia Azimio kugwatanira na kuthirwa magitigira umweni kenda maomba gushinda Muthomi Njuki wa UDA Polo Kabithi na sio taririria. Ikiri ndio ngati ya kentere mwanya mwanya kaunti ni ya Tharaka Nithi muthenya gwemthe. Mutongori wa kiama kia Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Urahaki ari ugite murango wa Kenya Kwanza na wakaba kwa ngaba kiuga bura ngarama ya muturire yumbite witia. Indi kiri manifesto ya ubati ugite bura bakaenda mia ngarama eno. Mulikuwa umeingiliwa na mambo mengi. Sijui Kenya Kwisha, sijui Uda, mambo mengi. Na wote ni wa Kenya. Lakini kwa manifesto yao hawajatamka neno ufisadi. Hawajatamka. Na hii bei ya vyakula kwenda juu imesababishwa na ufisadi. Bei moja kilo moja sasa ya unga pakiti moja 200 almost 120 karibu inafikia hiyo. Akiri ya badhatu wa barabara ikiri murengo wa Azimio la Umoja, Professor Rasas Joka, Dr. Mzalendo Kibunji ya muna Francis Nyamuka Gwema, ebati giri baku watanira na kurekeri ya omwe kururagitiki kiki ya Governor wa County ya Tharaka Nithi. Kibunji ya Tharaka Gwema, mimi nataka muelewane tukitoka hapa. Pokwewa, lazima waelewane ndio heshima ya Tharaka irudi. Waelewane. Na wao na watafute hata ule mwingine anaitwa Profesa nani wa Jubilee. Waelewane wote. Wasipoelewana Mwamba atachukua. Na Mwamba amepeleka hata pesa yake huko Kitui. Hako na ma investment kubwa. Kwa hivyo lazima waelewane. Mimi nawapa mawaidha ya kweli. Ago to kiringori Dr. Mzalendo Kibunji ya gururero arioro. Onombite gutariria. Tigetegere kabisa puru wetegera bodankira banda bantu bado kya bundoki ri abo thieta kugwema nyamo Rwanda kwa ngu mutora na deputy mianke komi mutora na senator mianke komi na thena wa ira karonjo tigiria gukorera thomaga guko no achire kwe mthe rere irio gitera kuthiria thena chetu Kagwema no agichokera ugakaba mwathi arothi kithwakina kunintare gumuchie kurukia mwathi urawa atatathia kare ambere aba mwathi enokia ngerokia mtu akuwa kathi kubatisa kaunti ino giachoigwa no no district ini ngechio ndachieta ndu bakabori kanda aretie keto Tharaka Nithi mtu areta Tharaka Nithi na district areta kuandikana twana naga nena mtu akuwa kabatisa Kambo tige na umu mturaka dhulo mwanka oyo ikagwema bauba angetoka ila kwa Prime Minister wetu Makofi. Orombi giti ya sinitu akaunti ya Tharaka Nithi wa Kiri Paul Mugambi. Nuhakiuga orimi nuhara idhira borebo ambere wana watake tegeke. Mswanda ambao nimewaeleza ninaandika na itakuwa tayari tarehe 31 mwezi wa 7 kabla ya uchaguzi. Ya kuhakikisha ya kwamba tumeweka guaranteed minimum returns kwa sheria ya ukulima. I want to amend the Agriculture Act. Tuwe na guaranteed minimum returns. Nkiripote Rauru TV kumadhokoni echi ya Kariga. Mitu wa Paul Ugwa Kabithi. Rauga tuonekanya kuno kabanini utikadhinu wakone ngushoka na nteto mkuruki. Uradhimu oritingu gibo ichunche bia kubia mwere, tuliongire Mount Everest Nutrition Clinic tukuthidhiria idhimibia kienande. Nuku enda kuminya conditions chia itema, nkoro, maori, mendende na joints, prostate, nyomba yochiari, kana kinya kuminya kaumo kamurimo mwere nejo waku. Mount Everest Nutrition Clinic turiaja ni untubu waku. Niturigitaga mirimoja arthritis na joint pains, diabetes, infertility, H. pylori, ulcers, acidity, na jangi kadhumba, na gote side effects. Turiongire Meru Town au main stage, Sara Plaza, ground floor, room number 10. Kukwata nteto onkuruki, turiongire dhimu kukurukira number 0724-665329 kana 0733-282-849. Karibu sana hospitali zetu za Mount Everest.
tumekuwa tukikutibu na madawa ambazo tunasema ni 100% bila kemikali, yani 100% natural. Wakati wako ni huu uweze kutembelea hospitali za Mount Everest. Nuenga bana ureo kurukite kegerio weta nambere gutunga tamero mukondo joire gabana kiraitu murungi nethere to akirikithia ngoge kathomba wathani nebwawe na ara miturire ya mero igarukite bunene imero county to preference kwethro nyato ina ICU as a public hospital ndire lana up and down ekegora oxygen na nyuke thaino kwina oxygen plant ya capacity ya 480 liters per minute kana kiraitu anjugirie na ari sabu ya unda vidia masonare mini product ya kiraitu nilifanya electrical nikaenda sasa inafanya Southern Sudan. Yetu sako ni okugwata ogeni kiri M-Banking na rano weke mudhitho kukurokira pay bill yeto irete na marei na yone 512-100 na kulita kukurokira dhimo oregonto kunde. Inya *691# kire dhimo ya kuko wata otunga tabu yeto. Kirege yetu cash ituweza na gama otunga tatajaja. Kurita ambesha, kutaka ambesha shiaku, wekira ambesha kuma kire mpesa kweta kire account ya fosa, shares kana weka mudhitho jo retire, kwewa mukobo, transfer ambesha kuma banki yanku weta enge, kukura airtime na jangeja. Mainge kumenya manto nkoroki arandia na atuko kurokera info@yetusako.co.ke kana turingira dhimoko kurokera 0111-038-000 kana mutandao nejoeto www.yetusako.co.ke. Yetu Sako, your success, our pride. You can now access the StarTimes enriched family entertainment at home and on the move. From kids' fun and learning to Kenyan hit shows, exclusive novellas, Turkish dramas, documentaries, and latest news updates. Download your StarTimes on app on Google Play Store or Apple Store and link with your active smart card number to watch and download your pay TV channels and VOD content on up to 3 more screens anywhere, anytime, and no extra cost. To activate, recharge your StarTimes bouquet of choice from 299 shillings on aerial decoder or 499 shillings on satellite. Star Times, Burudani Popote. Beta wa medikalenturi. Beta wa linda kiome kitonga. Beta wa kathuri murungi. Niromba kitike ngabano wa miru, ture toka ruruku miru. Ekoro, ayuthi, na tugonde wa miru, tugu ate nimbaru. Kenda tumba kuitera tumbe tuba meru kukei. Niro mba kiteja seneta wa kenda pumba kule tambezi nyingi, umanaare ya kwa dirikari nene, chumba kuitera meru nguge, nanga ikari ya buru, ure iku mba kuita nguge, ure achi adhirini sharia. Pingira meru kwanza kura, tureto wakaruluku meru. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, daddy chapa zako zinakaa aje. Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami. And soft. Now you know, kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Mbeta kwa John Kirelia Mubovia, MC Wego Gist Wanti. Mbele ni nguchokiria murungu nkado, nuntubuwa gumpakanya, gautongeria ntubego jisti, miake kumi, na nguchokiria ntubego jisti nkado, nuntubuwa mpakula chiao,
na kagita ukinyakairi ni nkulomba mukali wa igo jisti. Tariki kenda mweli juwe nana, umirelo kiri mapema, uwejo ndingile kureku. Kenda tuendele idiangoge ato kinyitie, tuendele wakira na beto baisi ndi classes, ya tuendele ya uwekira afrandaiti, ya tuendele ya kurondeka security, kenda tumba kwezi watu na investors, baba ingende ni awondi yetu na antobetu, bona akuendelea doko na injega, tuendele ya kurondeka balabala, ndeni awondi yetu, tuendele ya uwekira andonji, na ukiri olimibuetu, na kurondeka igojisti, kenda duwele nula injega ya kureta kinya investors. Undi lomba kula na kiyama kia UNDA, kile tongetu ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, ni nkulomba ntobego jisti, mwekuru, mkuru, atanabaya na alibachia. Tariki kenda, mwuri juwe nana, umeru kile, ulingire njoni kileria kureku, kula kwa kileria, usawa kwa wote. Jesse Urisawa. Mbita wa Jesse wa Independent. Na nkwenda obwe rojo antuba Saudi menti. Gitumi nkwenda kuga mantoja youth. Ni kuithira asiali bonde marango trima nabo. Omtu arembera Jesse ntetheria mwana wakwa. Na ikitumi nkwenda gukiria youth bomba kuithira bena ngugi. Na ruweje nga kuria tire. Kiri barato runga minabo. No ena network sire chiomba kunenkira anabeto baba ithe ngugi. Buka huwa na Jesse wa Independent. Na ike tu minkuburo mbakura jenu. Kenda mpo mbago kiri ya ayudhi betu. Tutethie asiali betu. Na kile asiali. Tukabaso irambesa. Ili hapa kau kiri ya mantojao cha biashara na ulemi. Na bolirikane ya tere. Ndi Jesse wa Independent. Nkalita nianguge na tirikarele kedre leo. Ipoega. Voice of the Menti. Waringe inkubwate ogeni tukithi na mbere gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki na menere tie minister wa Urimi Peter Munya akiuga na kubenia antu ma kaunti ni enu na ni nyuma ya Munya kugarunchi rwa Robert rwekirwe ni thirikari enene akiari ya thingatenete na arwiri mangi makia makia yudi entere enu shi ya Robert gavana Njuki augete runchi ruru rwekirwe ni thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi Njuki kuruki na thaitha nite akarimantere inu mamobe miaka ingi tano ya utongoria wa kaunti inu. Akionekana kugwatwa mbaru ni atongoria mangi ma kaunti inu. Martin Mugambi ena tetonkuruki. Njoke ya kiari ya rembari chia rubate kerege chigombunge gechuke gamba ngombe ya ugete kaba karirende na karibambari nu. Obangira morandi wa rojiru wa rubate na nyuma niko nengkanera kandarathi ina gotigira morandi oyu korothwa. Na kwa guga kumaka ara menesta wore minde goroni ya Kenya pita gatira umunya kumanya na morandi oyu. Njoke wa rubate irrigation water project wa chile balea mantumeta kwa mabitwe karandibo na mwere kamre tra lunchi tuelu da public participation tuaria na tumeto tuekira advertisement in wagazeti na tuanekira contractor wira ate ntuko yenge muntu ngo azimio eta kwa mumunya munya neguri aria akuete theremende akimwira lunchi ni rwake Wakira ombaga kura aliuga thirikari reka rutho imuninu wa mutongoru wa mugongo nda gitari William Ruto Ikara idheri ya nankinya kuinyeri orodhibwarami maturani. Tule thirikare ni ya mwantogoetu wa William Samoei Ruto. Otekara uma nyomba ati nangu ya black ino ntoniko inateri. Otekara uma nyomba wibaki kuineke lasu utagulukiru waneteri. Tuka kikisha nami ina tulatikira parasera eko kinya kithioroni. Ina lebaba kwe kulinga makitaye mwekakuluke kinya kithioroni. Sioke sio chiere igu watanithi ya bantometa wa murabani. Nere inge yume kibubua, emunte tukululu, emunte bantopoeto kwa siyara, nenu inge emunte bantopoeto kwa muriki. Mbari wa inuchi ya rubate njoke ya ragwatero imobunge wa gechigo mbunge gekuto ya Patrick Munene. Nago kinyake regechigo mbunge kia mara ragwatero wa inyaga muishirari oracha gorete ya lemonini wa kekube. Tari ukote gabano ladiri rietamu ya kaire ote esima dirikalini. Na kutemu mtu ambedia wera miaka etano, udhira na miaka egana, na ninkenda tuenda ni. Na kutemu mtu ndolete ni antenda kuchambia mtu. Wanamukuro yu eto yu snake. Kura university ni mtu sasawa. Wanakura university kenda bota kuruta wera. Areka lile kumiaka kebao, numaka anurongo. Nabi utiku wanamuza kwa niyebo ya akari.
Bote kwa rabari bidai yeto ikari. Mundo lo kaja berete kuma nyabulo ko tu labanga bananjo ke. Nengo mama mala tutai na maendeleo. Na ngitu na maendeleo tuluga gabananjo ke kazi yende. Mbari echi ya kiega ngoro okere gechigo mbunge kia maranjo kea aralingira moninyo yu wa mutongoru wa mugongo onda gitare wiri ya muruto ndeventuwe mwenyu maya mutongori yoko liunga akere tauni ya chogori ya. Ni wangapi wameona William Ruto hapa of late? Nemuramuonire? Nemuramuonire? Nyalalombire? Nyalalombire? Nyalalombire wega? Mukamurumia. Kare kembioki iwano ena kuthingatanite na njoke kiri mutaratara uyu worombi bwa kura kiri gichigo mbunge kia mara. Ne ukarowere kia makia njibili. Tugetindikiza mtu wetu Ruto enukite kwao Mbondo. Ni sawa sawa? Na tuenda kumunenkela wili balo special. Ere na magoroma manene. Uhu home. Wewe mtu wetu wa Raila Amolo Odinga, Dr. Sineki, Bongolala, Bobo Ndeba Njibili. Kiripotra Wero TV kuma gichigo mbunge kia maram. Mbita kwa mate ni Morambi. Professor Erastus Njoka netiterete kumanye na miario ya mubunji ya umuwa kanitha ya Catholic ya Oyamara. Urio kuga Professor Njoka na menete kanitha siya Catholic. Njoka ariugabwe ya guranete mushibwa a Catholic na ende area arai Vice Chancellor wa Ichuka University na ndikite antuma enge makanitha inu siya Catholic. Ariuga miario inu ya mubunji ya uyu itari ya umatabu Samuel Gashima agotuira. Ikanichani ya Catholic ya chera wadi ya Mugwe, madhikoni mamukuru Francis Mbuba, aramuru iririgitikia ugavana kaunti ya Tharaka Nithi Professor Erastus Njoka, aidhe terete kumani naruari ya robatire umwe wa kanicha ya Catholic ntere cha mara, ati Njoka na dhuire kanicheno ya Catholic. Njoka ariuga ati nateji te kanicha chionde na atongori ya bachio na urutiwe rabuwa kebo tongora wa imataro mara achuaga kumakiribo. Mimi ninapenda watu wa Katoliki sana na tuendelee hivyo kuwa na upendo. Kwanza bishop wetu Salesias Mugambi ni my chief advisor. Unaweza kuwa unachukia kanisa na chief advisor wako ni bishop. Ya pili, nimeoa kwa familia ya Catholic, mke wangu ako katikati ya padre na sister. Kweli ninaweza nikachukia Catholic? Nkuruki ariwana tethethi ya biedherano mwanya mwanya bia kanicheno ya Catholic na ambia arirabari na mirandi mwanya mwanya ya ukuri ya kanicheno. Niliweka tiles kanisa yote ya Kiamuchi. Nilikuwa nimechukia kanisa kweli. Nilikuwa parish ya Kajuki, ya Kanyaki, huko Weru. Tumeinjenga pamoja na Father John na our bishop. Kweli ninachukia kanisa. Ya tatu, nimejenga shule ya Nkudhika. Niliweka plaster kila mahali kwa headmaster's office na deputy principal's office. Kweli ninachukia kanisa hiyo. Ariuga na igitwe agitethia ashirika baka ncheno kwa giridia biadho na ndiunga irabaiga guabare na chio. Mwaka uliopita nilipeleka watu wa SWA, wanaitwa Catholic Women Association, wa Mudhambi nikawapeleka Nairobi, nikawatafutia bus na wakaenda huko. Nilikuwa nikichukia kanisa. Alafu mwaka huu bishop padre ambaye anaitwa John Nyongesa aliniambia ana shughuli, alikuwa na sherehe huko kwao. Nikapeana bus na nikalipa kila kitu. Wakaenda huko. Kweli ninachukia kanisa hili. Njoka ariuga arimuninu ya chancellor wa University ya Chuka na andikite Anto Kadhomba baka ncheno ya Catholic. Akiuga ga kinya ajo kia gitikia ugavana baka adhimbere kurutaniria wira na Anto baka ncheno. Hata mtoto mmoja wa hii familia nilimuandika. Bwana Professor Mbuba alienda Amerika kwa sababu nilisema aende. Kweli ninamchukia. Mimi ni mmoja wenu. Na niko hata nikiwa ngavana, tutafanya kazi, tufanya mambo yale yatasaidia watu wetu. Alafu
Njoka nkurukina reganete na ndeto ati nwe arugamitie kuthimbere kwa wira ya kazi mtani ontubura akugabo tire runguro tongori ya bwake. Hiyo sio kazi ya profesa, ilikuwa issue ya national government. Kwa hivyo wanasiasa wasifanye hivyo, kwa sababu mara nyingi watu wale wabaya wanachaguliwa kwa sababu watu wametumia propaganda against other people. Atongori ya bakancheno ibauriti akariba tigaitigiria kwa neru na ndeto chorongo. Badura atongori ya barabata kibatevya. Wakati yu tuweze kuombea hiyo amani na situmike kwa njia yote kuleta propaganda ambazo ni mbaya ama kuharibu nchi yetu ya Kenya. Kiripote la Weru TV kumakanchani ya Catholic ya Chera, ijigo bunge ya chuka ya gamba ngombe Mbita wa Samuel Gaishima. Nyuma ya munini wa rais William Ruto kuriunga nteresi ya Nyambene ntuko ya egoro akariri unimeumirite kuruta maoni mwanya mwanya egoro riandiunga ino makiari ya mamwe ni moge itemari na wete kio William Ruto hati bongira yetini kia orais na agashi ndo niraira odinga mamwe na ugukuri na Maria Makuga ni maguni kiteba nene ni ndiunga ino ya Ruto na ati ni makumu mukenera mudhenya wa umonde nirio William Ruto akurikia ndiunga ya wea ntuko siri miruta bode ni smugendi agutuira. Erali ndiunga ya ntuko idhato suu siya monini wa rais William Ruto kaunti neji ya Meru kugambia akari kienda kumuringira kura kithunonekejete na kuwa mwena kaburi yawe bakia dhiraga akari mibango ilia alinayo na ilia badhidi tiebali na rais Uhuru Kenyatta mbele ya garo itonyiro ni mwekuru wa bairi tawela ila moro ndinga na tu ntuko ya narua netukunyete aja mshineo mawa kudhikiri ya maoni jakari mantujegie ndiunga iji Ruto kurionga tena Mount Kenya na akichia wako ya kurionga lakini kerigarania kote mtu omba kudhoa akibendra ambendra woni mbetaro terro awe kedo antirari mtu owe ndionge William Ruto mtu omba kudhoa chenje tetigo baraba obare nturi tia kurionge terasima Ruto eja kere nturi Ruto re nturi atoni ate no no mwanga to support Ruto ari kura ni akichia kwa na ndina akichia kwa irampombwa gwita ntugo ire kura ndinge terasima ndingira re nturi na terazima ndingira Ruto kwe muntu rongi na kiama kya yundiye lakini ate mzuri ke wananchi kwa toteri ngakura mochibi tokari to atega tokona muntu rekira asimi uno mwega ororeke yundiye no mwega norote na kiama nyawe no mwega tokari ngakura u kwa terazima toringe ora Ruto arato era toringira raisi wari we yundiye ngavana yundiye sen ari eto u Ruto angondo kora teo umokoro Koka ibanga onge nonto batwe totekoringira kiama toringira muntu engwa koringana ora batwe tumuje muntu na maendro jawe andi unga ya Ruto nera renjega igoro nonto campaign ya wenda na ire therini na kinyabura kwero aina wera akaringa rais weto kawe Uhuru Kenyatta woni nte kuona nonto arauwa woni nte na thina no Uhuru Kenyatta na teka kwendi kwebwo tukosanite no Uhuru Kenyatta to ina msimamo yetu ya wananchi wa Maua otue katwa tokaro amana Ruto kuma ntuku embere mwanka ntuku ire muthia ondo toreona iwe president aomba kujali masilai ya mwananchi okawainda na tukuona nyake manifesto siawe na rarera ya mno itachi mwananchi wa kawaida mumiru na we augire ya kabairi ni tanyongo igirisi ya urogi kiria gikukujiro mushijiro jukumenyekana tandiguru ya Kenya ni ntanguru tano na mudhiro kano gatigati kambara di iji ijire ya Ruto na Raila o imwe ya umagi kumbone giki ingi gatonya utira kieni gitekuthuka kura no siriki thetine ndio ndio ngeruto ndikona yagera musuri nino ntoteka kwende tomba kwendia ndora kafatori kire Raila ni undo wa Karwa sababu naona madhakaro na iko Maria na sakufika anatusaidia unaona hivyo anatusaidia tena huyu mzee ameomba kura wakati mrefu sana huyu Raila sasa niko naona afadhali tumpe tuone Maria atatufikisha kwenda kuimiza Kenya kwa jumla nipa mbi wise ke ruto mnono nto andira si onto ruto itagiru tani andi si orongo no no nto kwa mfano kwa lelia yonto 2017 na 2013 andira si onto parutro te andi mo bombe to timisa kwa mfano neta betura baka buidia
Biani kwa mfano na wako lelie West Pokota angaka marini in 6 months time sionde ni andi hewa ote andi babu ite kuwende tobati kudura rei londinga non tunue mtu tatua indi kumadrika ene tuwa naedra imu mtu orongo kana imu mtu umakuwe. Keruto oteo sensi ankoona kwa kura sensi ya kura sionda tobangeta kuri ingira asimio onto nerte koona asimio na yombe kia kututa edhia. Keruto andi siake nito na imwe andi handi sio rongo ila wingo na no moya no ndutikara ari wasiri ye mwana raisi na kinyaruto kare weta garinga munene mpe andi magaringa munene mpe no batwe. Dennis Mugindi, Weru TV, Moshine o Maua, County ya Meru. Aone boto kurekeri antitoshia weru dha emwe ni waga nontuwa kuona kanya na kurumira antitoshia. Tuntitoshi ngenu na siya rungama dha edhatu na nusu. Indi tukadhinu wako nontonyi mendaki nge tukulasha ni mubango wagi karo na kaunti. Bita kwa Christine Wanjeru, mwana niri ya weto madhidhi utukumu ndene sindi karuitha.